Living and cleaving, hiyo ni kitu ambao we must talk. Imekuwa problem mwanaume kuacha wazazi, wanawake kuacha. Haisemi watupe, lakini wa are you hearing this? Si kutupa wazazi lakini waache. Kuna wazazi hawaachilii wasichana wao. Anamfuata karibu, anauliza unapikia mzee nini leo? Tika iwana. Kwani ulikuja kwa sababu kujifanya? Na kupeana kwake. Alafu napeana kwa ndugu hapa, alafu nafuata kila jioni simu. Unampikia nini leo? Amekuletea nyama, guy. Unakuta ni kama kuna remote control from another quarter. Lazima wazazi mruhusu wao waende, tuwabariki. Si kutupa wamekutupa, lakini waachwe. Kwa nini? Nitamu nisikize. Katika upendo kuna majina mane in Greek. Kuna upendo wa opposite sex attraction. Unaitwa eros. Ure upendo unaangalia mke wako, unavutwa na yeye na anavutwa kwako sexually. Unaitwa eros. Kuna upendo wa urafiki. Urafiki. Huu ni upendo wa kutengenezwa. Unitembere ni kutembere. Unisaidia ni kusaidia. Urafiki. Unaitwa phileo. P-H-I-L-E-L-E-O. Phileo. Kuna upendo wa damu. Hii mama mnaibaga nyimbo kwamba wewe mke na mume ni upendo wa damu. Hakuna upendo wa damu katikati ya mume na mke. Damu gani? Wewe damu. Hata serikali yasema usioe mke wa damu ya karibu. Usiroe na mume wa damu ya karibu. The more dunia inazeeka, the more kuna corruption ya damu. So nasema please oa mtu wa bali. Wale watu wa damu moja, amen. For instance, upendo wa damu ni upendo wa damu katikati ya watoto na wazazi na watu wa familia moja. Like now watoto wako na damu ya nyinyi wazazi, hasa baba, damu, damu, damu. Upendo wa damu unaitwa stoge. S-T-O-R-G-E. Stoge in Greek. Maana yake ni upendo wa watu walio na uhusiano wa damu. For instance, brother yako ni brother yako. Either ni mbaya au ni mbaya au ni mwizi ni brother ya. Kwa sababu ya damu. Hata ito anybody else. Your sister ni sister yako, hata kama ni kahaba kule Malindi. Na kigojeka utasikia unaumwa. Upendo wa da stoge. Sasa sikizeni. Haya, kama kijana ameoa, mama yake akae karibu hapa, brother yake akae karibu hapa, upendo wa damu is more stronger than upendo wa marriage if you're not careful. Kwa maana upendo wa marriage ni kutengenezwa na tengenezwa, ni kuudwa. Lakini upendo wa damu hautengenezwi, ni kuzaliwa naye. So wakikaa karibu utaona ni hivi. Sometimes ni vingumu ukataye brother yako. So wakae mbali ndio wapatie mume na mke chance ya kuunda upendo wa doa, ili kutokee kitu kinaitwa we, sisi, upendo wetu. Mpaka mke nasema ng'ombe yetu, kuku yetu, upendo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio upendo ukiubika sasa wetu. We can relate na watu wetu kutoka kwa upendo wetu ulioubika. Otherwise ni vizuri sana. So we are saying ni vizuri kuacha, leave and cleave, wacha wazazi na watu wengine. Physically, sawa sawa. Financially, munaweza saidia wazazi, lakini si at your ni obligation. Sometimes unaweza kuta hamujajega hata choo kwenu, lakini mumejagea wazazi. Mpaka hata mzazi anakuambia, sasa nyinyi mtajega lini? Paka na, you see, kwa sababu hata mkimjengea, ana haja na kuona mumejega kwako. Haya, pia influence.
Muzazi msichana akiolewa, ondoa influence. Ondoa influence. Influence. Wape muda wa kuuda. Wao wenyewe waweze kukaa wanaamua mambo yao. Influence, direction. Wakitaka maida wazazi vya tuko, lakini tusiwaingilie sana. Alafu, odawa nini ingine? Leave close friends, especially opposite sex. Wacha ijulikane wewe kijana. Wacha kijana, msichana jue kwamba hauna wasichana wengine kule.